La voix du peuple, c'est la voix. Oui. Ça, c'est le 20 décembre. Na walomba nini wote wa ndugu yangu, beleko d'accord na mie juu ya kuchakula kafati beto kanda numéro 20 Mikolo Junior le Gwanda. Mbaba kule kote. Mungu wangu, Mungu wangu. Na batu wengine nyuma banatia bashe. Hakuna ni maone kule nyuma na yuko. Mnyangule mikono ndio na wasia tu. Sikia kule nyuma. Unajua madugu wapenzi jambo. Sadi yona ba candidat président de la République. Banapita hapa. Sio wanasema kuza kafa hapa no? Sadi kuna juliza est-ce que il est face mi na jua tu bien ingine. Naona watu waishia kumstari hata kwa sababu yangu. Est-ce que nikulogewa ndivyo? Ni affaire ya Mungu na watoto yake. Mungu acha kuchagua na yeye mwenyewe anajua mwenyewe atachaguliwa ni nani. Mikono juu. Sasa mnajua kama tuko na inyo sacré de la nation. Tuko pamoja na wandugu wa machama yote. Na pia siye kama INC tulichangana na wandugu wengine tukafanya regroupement mbili. Regroupement ya kwanza ni AA INC. Regroupement ya pili ni AVK 2018. Regroupement ya kwanza ni nini? Nisisikie mzuri. Regroupement ya kwanza ni nini? Regroupement ya pili ni nini? AVK 2018. Bwana tuazilie, watu wasikie bien na watoto wajue. Amuna jua ile depuis zamani. Bwana regroupement ya kwanza ni mikono juu. Ya pili ni nini? Na walomba mchague ba député betu kwa wingi. Muna bajua bote ni bastar wa Goma. Batu wanasemea Goma, wanasemea Nord Kivu. Muna wachagua pia wa député provincial wetu. Jua wasemee juu Goma yetu yende mbele. Muchagua pia wa conseiller ba candidat kuma députation manani kuma élection municipale. Kero wanaitika mikono juu tuone kwanja. Mbele, mbele tuendele. Mina zwe masiku, inakuwa kila kandida, président de la République, na muke wake pembele. Eko vile? Memie, niko na suteni kandida la République Félix Tshisekedi Tshilombo. Na mie, na zwe ya kutembea la bibi yangu. Simusha mwana mara mingi. Na mapendaga. Mwana mchoka. Napenda wasalimie mikono juu kwa nyuma. Mamake na mama. Mungu eh. Angeza pita depite hapa mimi naona. Go mama. Mukane oisho tete. Niliamu kio seme. Adere mu Kiswahili. Asema mu Kiswahili. Ndio ni lugha ya bashemiki yako. Bademai yako vile. Na alikia kusutenire.